kuchambuliwa kutoka katika vifungo vya ibilisi. Tanzania Calvary Tabernacle Church iliyopo Kibaha inakukaribisha katika semina ya kufunguliwa kutoka katika vifungo vya ibilisi itakayofanyika kuanzia Jumapili tarehe 19 mwezi wa 6 2016 mpaka Jumapili tarehe 26 mwezi wa 6 2016 kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni, na mahali ni Tanzania Calvary Tabernacle Kibaha, ambapo unashukia kituo cha ujenzi katika kituo cha mafuta cha Delina karibu na kampuni ya Wachina. Wahudumu katika semina hiyo ni mwenyeji mchungaji Emmanuel Mamakula kutoka Tanzania na mwinjilisti Fredi Kaimbi mtoto wa Mungu kutoka DRC Congo. Ujumbe wa semina ni mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. Waleti wagonjwa na wenye shida mbalimbali na Mungu kupitia watumishi wake atawafungua. Kwaje na waimbaji binafsi mbalimbali watahudumu. Kwa mawasiliano zaidi 0755 68 82 21, 0713 98 12 58. Watote mnakaribishwa.